Naitwa Edwin Nyamira, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Asili yangu mimi ni mpira. Nakumbuka toka enzi tukiwa watoto wadogo, tukicheza mpira wa makaratasi mitaani, unarudi nyumbani umechoka, umechafuka na madonda. Mzee akikuangalia na uchapa, hataki ucheze mpira, lakini wapi unarudia tena. Kwenye kukua kwangu, nimecheza sana mchangani, gombania kombe la mbuzi. Juhudi na mapenzi yangu kwenye soka ziliweza kunifanya hadi kutimiza ndoto zangu na kucheza ligi kuu na timu ya taifa. Kwa sasa mimi ni mchezaji mstaafu, lakini bado kama mnavyofahamu, jasiri aache jasiri. Bado najiamini na soka langu. Ukiangalia Yanga kiufundi, wana tatizo moja kubwa sana ambalo pengine mashabiki wengi hawalioni, lakini Yanga wana tatizo kubwa sana. Na endapo watatibu tatizo hilo, basi klabu ya Yanga Africans watakuwa imara sana sana sana. Na tatizo lenyewe ambalo naliona kwa Yanga, Yanga inamtegemea mchezaji mmoja ambaye ni Fiston Kalala Mayele, kwa maana ya kufunga. Na pindi ambapo Fiston Kalala Mayele anakabwa au siku hiyo anakuwa hayuko vizuri, basi unaona kabisa Yanga ina struggle sana, yani wanapata shida sana kupata magoli, tofauti na majirani zao Simba ambao wao hawamtegemei mtu mmoja. Mtu yoyote anafunga, anaweza kafunga Sako, anaweza kafunga Chama, anaweza kafunga Saidonti Banzonkiza, anaweza kafunga Boko, anaweza kafunga Moses Fili. Nadhani nimeeleweka mpaka sasa hivi. Kwa mfano huo tu unakuja kuona kwamba ni kitu gani ambacho kimekosekana kunako klabu ya Yanga. Kwanza kabisa, kwa nini nasema unamtegemea Fiston Kalala Mayele? Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi pointi nyingi sana ambazo wamekusanya Yanga zimetoka kwa Fiston Kalala Mayele, na baadhi kwa Faisal Salum Feitoto ambaye kwa sasa hivi hayupo na kikosi hicho. Na hiyo ni hatari sana, kwa sababu wapinzani nao wanafanya research na watagundua madhaifu hayo na watayafanyia kazi, kwa sababu utaenda kucheza na wapinzani ambao wako vizuri, wako imara. Wataweka mikakati yao vizuri, watasema bana, sisi tukutana na Yanga, cha kufanya kwanza, cha kwanza tumzuie Mayele asifunge. Na ni kweli kabisa, ukimzuia Mayele asifunge, moja kwa moja unawafanya Yanga wa struggle sana kupata magoli. Yaani utawafanya Yanga wapate shida sana kupata magoli. Wamemsajili Kennedy Musonda, lakini bado tunampa muda. Wana Clement Mzize, lakini bado pia na yeye kwa umri wake bado ni mdogo, huwezi ukampa viatu vya kumfanya awe tegemezi kwenye timu. Lakini kwa Fiston Kalala Mayele tayari ameshadhihirisha hilo. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo naliona kwa Young Africans, ni tatizo kubwa, kwa sababu ukiangalia mawinga wao kwa maana ya Dukapeli Moroko pamoja na Twisila Kisinda, hata Morrison mwenyewe, yani bado huwaoni wakionesha mchango wao kwenye ufungaji. Huwaoni wakiwa na huo uhatari kwamba Yanga hata ukimkaba Mayele ayupo labda Moroko atafunga, yupo labda Morrison atafunga, yupo Kisinda atafunga, katikati huku yupo Faisal atafunga. Faisal hayupo sasa hivi. Faisal kipindi yupo tulikuwa tunaweza kusema kwamba sasa ukimkaba Mayele kuna Faisal Salum Feitoto atakuadhibu, lakini hayupo mpaka sasa hivi bado. Ana mambo yake ambayo anaendelea na klabu, kwa hiyo yuko nje ya klabu. Kwa hiyo kimpige pini Mayele, manake Yanga wana struggle sana kupata ushindi. Na ndio maana hata ukirejea mechi zao hizi ambazo wamecheza hizi mbili, unaona kabisa wamepata ushindi wa mbinde, manusu watoe sare, kwa sababu wanawakosa hao wachezaji wa nafasi tofauti wenye uwezo wa kufunga. Kwa hiyo mimi nafikiri rais wa Yanga engineer Hersi Said ana kazi kubwa sana ya kufanya, hasa kwenye dirisha kubwa, pindi ligi itakapomalizika, apate wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufunga, yani ni winga, lakini awe na uwezo wa kufunga, yani wa contribute kwenye magoli, kwenye kuchangia magoli, awe hatari golini. Na asiwe machachali tu bila uhatari wowote kama walivyo kina Moroko na kina Kisinda. Ni wachezaji ambao ni machachali lakini hawana uhatari.